Alikuwa naibu katibu mkuu wa msikiti wa Jamia na mwanasiasa Ibrahim Hamed Junior aliaga dunia baada ya kugua kwa muda mfupi. Hatimaye amezikwa mwendo wa saa 5 asubuhi. Ni kwamba Junior alifariki mapema leo alipokimbizwa katika hospitali moja hapa Nairobi kwa matibabu ya dharura. Hakuna taarifa zilizotolewa zilizothibitisha mara moja chanzo cha kifo chake, lakini walimuomboleza wamemtaja kwamba kuwa kiongozi mwenye maono. Jamaa, ndugu na marafiki walikusanyika saa 5 asubuhi na kumzika katika maziara ya Lang'ata.